tunawasalimu wasikilizaji. Tumepata nafasi nzuri ya kuweza kuangalia ufupisho wa Kigogo. Ukiona vielea vimeundwa, tutajikita katika kuangalia ufupisho wa maonyesho yote. Tutaangalia mtiririko wa matukio katika maonyesho yote. Tutaangalia wahusika na uhusiano wao katika tamthilia, na mwisho tutaangalia maudhui kwa ufupi. Tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho ili ukaweze kunufaika na kuelewa kile kitabu. Tutachukua muda mfupi sana, tutachukua dakika 30. Ni muda mfupi sana kuelewa kitabu chote. Na kwa hivyo kama hujakaa vizuri, kaa vizuri ili ukaweze kutazama video hii na kunufaika. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuuliza bonyeza subscribe. Pia bonyeza alama ya like. Kwa wale ambao wamejisajili, tunatoa shukrani zetu za dhati. Ni kwa ajili yako channel hii imeweza kupata mashabiki. Siku ya leo tutakuuliza tu jambo moja. Bonyeza like. Bonyeza like na hii video itapendekezwa kwa mtu mwingine ambaye anasoma Kiswahili katika YouTube. Kwa hivyo tunakuuliza mtazamaji, uandamane nasi katika safari hii ya kuelewa kitabu kutoka onyesho la kwanza. Kutoka onyesho la kwanza, tendo la kwanza, hadi onyesho la saba, tendo la mwisho. Uandamane nasi moja kwa moja, na ni matumaini yetu kwamba utaweza kuelewa kitabu kwa njia ambayo ni rahisi sana. Utaweza kupata matukio makuu katika kila onyesho. Na tumesema tutaangazia wahusika, tutaangazia matukio makuu, tutaangalia maudhui na tutaangalia mambo mengineyo katika kitabu. Katika channel hii sisi hushughulikia mtihani wa Kiswahili KCSE, Kiswahili, na tunaangalia Kiswahili karatasi ya kwanza, tunaangalia karatasi ya pili, na tunaangalia karatasi ya tatu. Hizo video zote tumeweka hapa. Tumeziweka hapa kwa ajili yako mtazamaji. Na ukiweza kurejelea chaneli hii, utaweza kuangalia mambo ya ufupisho wa vitabu, utaweza kupata mambo ya sarufi, utaweza kupata mambo ya ufahamu, utaweza kupata mambo ya isimu jamii, utaweza kupata ufupisho wa hadithi zote katika kitabu kile ambacho kinaitwa Tumbo, Lisiloshiba. Ni kitabu cha ule pia. Utaweza kupata mambo ya uchanganuzi wa sentensi. Utaangalia insha kama vile kumbukumbu. Tumeziandika hapa na tumeziandika kwa ajili yako. Moja kwa moja katika somo la leo, katika onyesho la kwanza. Onyesho hili utapata lina matendo ama lina matendo matatu. Na katika onyesho hili kuna wahusika kama vile boza, kombe, sudi, kenga, ashua, tunu, siti, pili na chopi. Shughuli kuu ni kuchonga vinyago, na utapata kwamba wakati ambapo sudi, kombe na boza wanaendelea kuchonga vinyago, utapata kwamba kenga anafika pale. Kujaribu kumshawishi sudi ili akubali kuchonga kinyago chake ngao. Yule ni shujaa kulingana na mrengo wake ya majoka. Na kwa upande mwingine tutapata kwamba soko ni chafu, na utapata kwamba baadaye katika onyesho hili linafungwa. Kuna
sherehe ambazo zimepangwa kuchukua mwezi mzima kusherehekea uhuru ambao tumesema zile sherehe zitachukua mwezi mzima. Pia tunapata katika lile onyesho kuna mauaji ya waandamanaji, pia kuna ukosefu wa chakula, kuna uongozi mbaya, kuna mauaji na kuna ubadhirifu wa mali ya umma. Kama kwa mfano waandamanaji wanaandamana kwa sababu hali ni mbaya. Sio mazuri. Ukosefu wa chakula, utapata kwamba watu ambao walikuwa wanafanya kazi katika lile soko hawatapata chakula kwa sababu soko limefungwa. Kuna uongozi mbaya, soko ni chafu. Hali ile inaonyesha kwamba uongozi ni mbaya. Kuna mauaji, waandamanaji wanauliwa. Pia kuna ubadhirifu wa mali ya umma. Kile kinyago kilikuwa kinachongwa chake ngao, kilikuwa kinagharimu pesa nyingi. Na utapata kwamba manjoka na uongozi wake walikuwa wanataka kuchukua mkopo ili waweze kuchonga kile kinyago. Na utapata kwamba wakati ambapo Kenga anamshauri Sudi kuchonga kile kinyago, anamwambia atachukua mwezi mzima, likizo ya mwezi mzima kule ngambo, na anamwambia pia jina lake litashamiri. Hivi linaonyesha kwamba kuna ubadhirifu wa mali ya umma. Yule kiongozi hataki kuwajibika kwa sababu watu wanateseka, hawana chakula, soko ni chafu, lakini yeye hataki kushughulikia mambo ambayo ni muhimu katika lile onyesho. Anashughulikia mambo sio ya muhimu kama vile kuchonga kinyago, ili hali watu wana taabu, watu hawana mahitaji ya kila siku kama vile chakula, ili hali analipisha, uongozi wake unalipisha kodi ya juu sana. Onyesho la pili utapata ni onyesho ambalo lina matendo mawili pekee. Wahusika ni manjoka, chopi, utapata ashua, utapata husda. Tukio kuu ni kufika kwa ashua katika afisi ya manjoka. Kumbuka alikuwa amefika pale ili kuomba msaada wa chakula. Lakini wakati ambapo alifika pale, manjoka anamdhulumu kimapenzi. Kumbuka alikuwa anamsongea karibu, alikuwa anataka kumbusu. Alikuwa anataka kumpiga pabaja yule ashua. Anamshawishi awe mpenzi wake, ila ashua anakataa. Na utapata kwamba wakiendelea pale katika lile onyesho, usuda alifika pale, na wakati ambapo alifika pale, usuda hakutaka kujua kilichokuwa kinaendelea. Alianza kumwingilia ashua, akamwambia kwamba amekuja pale kunyemelea mume wake ama kuchukua mume wake, na kwa hivyo alianza kumpiga. Wakapigana, alafu utapata kwamba yule manjoka alisema wote wawili wakamatwe. Na wakati walikamatwa, utapata kwamba yule bibi yake aliachiliwa, husda aliachiliwa baada ya muda mfupi, akabaki katika kituo cha polisi ashua. Hivyo ulikuwa ni mpango. Huu mpango ulikuwa wake manjoka wakiwa na Kenga, ili waweze kumnasa mumewe ashua ambaye ni Sudi, ili aweze kufanya nini? Ili aweze kuchonga kinyago. Kumbuka alikuwa amekataa kwa sababu kulingana na Sudi, ngao sio shujaa halisi. Kulingana na Sudi, shujaa halisi ni tunu.
na kwa hivyo yeye anajishughulisha kuchonga kinyago cha tunu. Na wakati ambapo yule kenga anajaribu kumshawishi, anakataa. Utapata kwamba Sudi anakataa, na mwishowe ndipo huyu kenga na manjoka wakapanga kumlazimisha kwa kumkamata bibi yake. Kwa hivyo hali inaonyesha kwamba hawa ni wahusika ambao ni wabaya, wahusika ambao wanataka kutumia uongozi vibaya, viongozi ambao wanataka kuwadhulumu watu, kuwanyima watu haki zao. Katika onyesho la tatu, utapata kwamba onyesho hili lina matendo manne. Usika katika onyesho hili ni manjoka, utapata kenga, utapata chopi, utapata sudi, utapata tunu, utapata ashua. Na matukio makuu ni mazungumzo kati ya manjoka na kenga. Wanapata kwamba kuna habari katika gazeti na runinga kuhusiana na maandamano. Na utapata kwamba kuna dhuluma. Kuna dhuluma dhidi ya wananchi. Kuna maudhui ya uongozi mbaya katika ile sura. Kuna maudhui ya siasa, kwa sababu kulingana na gazeti ni kwamba Tunu anapata umaarufu. Kuna maudhui ya ndoa. Kuna maudhui ya siasa na uongozi utayapata pale. Aidha Sudi wanazungumza na mkewe katika onyesho la tatu, Ashua ambaye alikuwa amefungiwa na manjoka kwa mandai kuleta vurugu afisini mwake. Pia pana mazungumzo kati ya Tunu na manjoka, na yanahusu ama wakati ambapo wanazungumza tunapata kuna maudhui ya ukatili. Kuna maudhui ya uongozi mbaya, kuna maudhui ya mauaji, kuna maudhui ya dhuluma, na kuna maudhui ya ubinafsi. Kumbuka Ashua ametiwa ndani kwa sababu wanamtaka Sudi achonge kinyago. Aidha manjoka anataka kumwadhibu Ashua kwa sababu ya kukataa kuwa mpenzi wake. Kwa hivyo hali hizi zote zinaonyesha kwamba kuna dhuluma, kuna ukosefu wa haki. Kwa sababu itakuwaje mtu akikataa kuwa mpenzi wako anafungiwa, na pia unamtesa bwanake. Nakumbuka wakati ambapo Sudi alifika katika kile chumba ambacho ni Hashima, utapata kuna siti, utapata tunu, utapata kuna walevi, utapata mtu wa kwanza na mtu wa pili, utapata mama pima, utapata Sudi, utapata vijana, utapata ngurumo, utapata boza. Na mazungumzo yale tunapata pale ni kati ya Tunu na Siti. Yanaonyesha kwamba manjoka alivyowadhulumu wapinzani wake. Kama hapa tunapata kwamba huyu Tunu amepigwa na wakora na wakamuumiza mguu. Pia mazungumzo kati ya Tunu na Sudi na ngurumo na walevi katika eneo la Mangweni, utapata kwamba yanaonyesha jinsi viongozi wabaya kutumia vijana vibaya. Pia kuna maudhui ya ufisadi, mama pima alikuwa amepewa kibali cha kuuza pombe haramu pale, ile hali sheria haikubali. Kuna siasa mbaya kama vile unapata
Manjoka anafanya siasa mbaya, anawadhulumu wapinzani wake. Kuna uongozi mbaya kwa sababu amekubali mama Pima auze pombe pale. Na utapata kwamba vijana wale kwa pale wamelewa sana. Wamelewa sana, na utapata wanaimba kiongozi ambaye ni Manjoka, na hawataki kamwe kumpigia kura yule ambaye ni Tunu, ambaye angesaidia ile jamii. Pia utapata uongozi mbaya na nafasi ya mwanamke katika jamii. Nafasi ya mwanamke katika onyesho hili ni kwamba kuna wanawake ambao ni wazuri na kuna wanawake ambao ni wabaya. Kwa mfano, Tunu ni mwanamke ambaye amejitolea kutetea haki za wanasaka moyo, kwa sababu hata wakati ambapo alikuwa anazungumza na Manjoka, utapata kwamba anajaribu kutetea haki za wanasaka moyo. Kwa upande mwingine, naye mama Pima ni mwanamke ambaye amejitokeza kuwa ni mwanamke mbaya, kwa sababu anawapa vijana pombe, kisha anafanya kazi ya kuuza pombe kinyume na sheria, kwa sababu anamuunga mkono Manjoka. Shosho alile, onyesho la nne linaonyesha jinsi ambavyo Manjoka anatumia uongozi wake vibaya na jinsi ambavyo anatumia vijana vibaya na vile ambavyo anawadhulumu wananchi. Tuelekee katika onyesho la tano. Onyesho hili lina matendo mawili pekee na wahusika ni Manjoka. Utapata kuna Husda, kuna Kenga, kuna Chopi, kuna Daktari, na utapata mazungumzo kati ya Manjoka na Kenga yanaonyesha kutofaulu kwa mpango wao wa kumwangamiza Tunu. Kumbuka hao walikuwa wamepanga kwamba akienda apigwe afariki, lakini wakati ambapo alipigwa hakuweza kufariki. Kilichotokea ni kwamba walimuumiza tu, lakini hakufariki. Na utapata kwamba wakati ambapo wanaongea, wanapanga kumwangamiza Chopi kwa sababu anasema anajua mambo mengi ambayo huenda yakaletea madhara hapo baadaye, na kwa hivyo wanapanga kumuua. Baadaye tunapata kwamba kuna habari kuhusiana na kifo cha Ngurumo. Ngurumo, kumbuka, alikuwa mfuasi wake Manjoka, ambaye tunampata kwa mama Pima. Kuna kifo cha Ngurumo na Ngao Junior. Ngao Junior alikuwa ni mtoto wake Manjoka, na wakati ambapo habari zile zinamfikia Manjoka, anaanguka, anazirai. Na utapata kwamba akiwa katika ile hali ya kuzirai, wanazungumza na daktari. Lakini wakati huu, kwa sababu ajifahamu vizuri, anafikiria anaongea na babu yake. Na wakati ambapo anaongea na yule babu yake, mazungumzo yao yanaonyesha kwamba Manjoka ampendi mkewe, yeye anampenda Ashua. Naye Husuda, kwa upande mwingine, kulingana na Manjoka, ampendi kwa dhati. Anampenda tu kwa sababu ya nini? Anampenda kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo onyesho hili la tano linalenga Manjoka, linalenga jinsi ambavyo aliadhirika wakati ambapo alipokea habari kuhusiana na kifo cha Ngurumo na Ngao. Lakini kile kilimwadhiri sana ni kifo chake Ngao Junior, kwa sababu wakati ambapo aliambiwa Ngurumo amefariki, alisema azikwe siku ile ile, na kwamba wanahabari waonyeshe kwamba kuna chatu ameuliwa, ili kwamba watu wafungwe macho. Ile ni mbinu ya kuwafunga wananchi macho ili wasiangalie kifo cha yule ambaye alinyongwa na chatu. Kumbuka kifo chake chake Ngurumo kilisababishwa na chatu ambaye alimnyonga.
Na kwa hivyo kwa sababu manjoka hataki kujulikana, unapata anasema chatu mmoja waweze kuangamizwa ili watu wasiangalie sana kifo cha ngurumo, waweze kuangalia nini? Waweze kuangalia jinsi ambavyo chatu ameangamizwa. Katika onyesho la sita, utapata kwamba onyesho hili lina tendo moja pekee. Lina tendo moja pekee, na utapata kwamba wahusika ni manjoka. Kuna nesi, kuna daktari, na utapata kwamba katika mazungumzo ya manjoka na daktari yanaonyesha mambo mengi. Na wakati ambapo manjoka anazungumza na daktari, alikuwa anafikiria bado ni babu yake. Na katika mazungumzo utapata kwamba babu yake anamshauri ama anatoa ushauri na saha kwa manjoka. Anamweleza kwamba, anamjuza kwamba atende wema, kwa maana hataishi katika dunia milele. Na anamwambia kwamba akitenda wema, ule wema utadumu ama ataishi kukumbukwa. Anamweleza kuwa awe na moyo wa kusaidia watu wengine. Na unakumbuka alikuwa anamwambia kuna wakati msumaa utaisha moto kwa sababu ya kuasha msumaa mwingine. Na tunapata kwa kuna maudhui ya utu wema. Yule babu yake anamshauri kuwa mtu mwema, kutendea watu wengine wema. Kuna maudhui ya uongozi, kwa sababu napata manjoka anasema kile chombo ambacho anaendesha akiendi vizuri. Na kwa hivyo manjoka unapata kwamba ana wasiwasi kwamba huenda akapoteza ile nafasi ya uongozi. Kwa hivyo manjoka katika onyesho hili anaonyesha kwamba ana wasiwasi, anaonyesha kwamba yeye kulingana na vile chombo kinavyoelekea, yeye hataki. Anaonyesha kwamba kuna watu ambao wanamsaliti. Lakini sio watu wanamsaliti. Kinachoendelea ni kwamba yeye ndiye hataki kuwahudumia watu kwa njia nzuri. Na katika mazungumzo yake na daktari pia tumepata kwamba babu yake anamshauri kwamba awe na moyo wa kusaidia. Kwa hivyo tunapata maudhui kama vile maudhui ya uongozi, kuna maudhui ya maandili, kuna maudhui ya matibabu. Kuna maudhui ya uongozi. Pia utayapata katika lile onyesho la sita. Katika onyesho la saba utapata kwamba onyesho hili lina matendo mawili pekee. Onyesho la saba na ni la mwisho. Lina matendo mawili, na utapata kwamba wahusika ni manjoka, kuna mjumbe, kuna kenga, kuna watu, kuna tunu, kuna ashua. Na utapata kwamba ni siku ambayo ilitengwa watu kusherehekea uhuru katika uwanja ambao ulikuwa karibu na ikulu. Na kulingana na tamthilia ni kwamba watu wote waligairi mto wa manjoka kufika pale katika ule uwanja ulikuwa karibu na ikulu. Na wote walielekea wapi? Walielekea katika soko ambako
Tunu alikuwa anawahutubia. Alikuwa anawahutubia kule. Na wakati ambapo Majoka anasikia kwamba watu hawakufika katika mkutano na wamehudhuria mkutano sokoni, anakasirika na anafika kule. Anapofika kule anaanza kuchukua kipasa sauti na kuanza kuwatusi watu. Na utapata kwamba baadaye katika mwisho wa onyesho hili kung'olewa kwa kwa Manjoka mamlakani. Manjoka anang'olewa mamlakani. Utapata maudhui kama maudhui ya uongozi, utapata maudhui ya usaliti. Wale walikuwa wafuasi wake Manjoka wanamsaliti katika onyesho hili. Kuna nafasi ya mwanamke katika jamii, wanawake wamejitokeza kutetea haki zao kama vile Tunu na Siti walikuwa wanajitokeza katika kutetea haki zao na za wengine. Kuna mabadiliko, kuna maudhui ya uzalendo kama Tunu, Sudi na hao wengine ambao wamefaulu kumuoa Majoka mamlakani ni wazalendo. Kuna maudhui ya tamaa, Majoka alikuwa anataka kumiliki karibu kila kitu. Kuna maudhui ya siasa, watu wanamshangilia katika uwanjani Tunu na wanamdhihaki. Manjoka. Nashukuru sana mtazamaji kwa kutazama video hii. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.